sub-county zetu zote katika county. Hivyo vijana wengi walimaliza form 4 hawana vitambulisho kwa sababu ile program ya ukatia wanafunzi kitambulisho kwa shule ilisimama. Sijui ilikuaje. Hata sisi kama serikali ya county tulikuwa na mradi ya kupeleka watoto Finland na tunaona baadhi ya wale watoto tuliselect walikuwa naangaika hawajapata vitambulisho. So wanaweza poteza nafasi ya kufaulu kwa maisha kwa sababu ya ukosefu wa kitambulisho. Mimi nataka kuomba wewe ukishirikiana na hawa chiefs na wazee wa mitaa, kama inawezekana weka program ya kukatia watu vitambulisho katika kila ward kwenye vijiji kwa location. Ndio hawa watoto wote waenda hapo kwa wapate vitambulisho na nyinyi wazazi msikie. Nafasi za kazi zimekuwa chache mno. Ukiona kama serikali ya county tukienda kutafuta kule nje, kijenge ule vidi longu limba Finland, kwa mumaridu li, tuko na watoto wengi. Mimi nataka kuwapatia advice, ndio watoto wakue tayari. Kwa hiyo rain, wakati tulikuwa nafanya hii program ya Finland, tunaselect watoto, tunakuta wana kitambulisho, hawana passport, yaani tarebi inga, fofa utelinga. Hameja aleta aganyo, kimeje nguwasingishu hini, amunga aungeringi tuparawai nwe, chemiyoli. Kemi Kenya, milen wasingi shinege. Kemi nege set, kebe matunwe jepsang, kyunke jengu leto kumi paroindo. Kumi ole goge segi, kinga we Australia at Kenya na lejog maya, mawaba lawu kisere zira Australia. Koba ager fin lane ne, wasak tayi na boye, maya gabe sa, amede ucho pagi, orret na amede ucho pagi, amede siginde tagatu lemi. Gitinya lakwe na watar fumfo, akikisha niletin da IT. Number one. Number two, tilji lakwe passport angunguma mi plan kwa anywhere. Amu passport akitambulisho kwa identification documents. How was it? Silungeli ulaga msini. Tilji lakwe passport kwa namdagebu. Menge nga berunet of Jehovah ulinyo nundo. Number three. Lakwe takatu nakotar fofo ngosingi jini ameja wante driving school. Angunguma iti nyakari ni. Angun guma mi bos kulit kurga, dah laku drive. Ini yang lebih ni bos kulit. Google lagi ngam ngam yo kalau laku kari. Oh se, tuh jauh semua ni, aku tu si kut kandak. Kau itu ada, aku tu najat cak. Kau ni ada ni dia ni, ni nyuru. Mama tu hole tiang nyu. Awam mau iwo, kau asal hole King Wauru UK. Kwa saa ina nagrimen gemut, kwa hii dini kaa sepitali, elibu salasi. Iwe ndi yunga ngumeti nye pasbote. Ananole ngi triti ni matatuhu na wabu ine. Kwa ngemeke singesi ndani kia ulao galakche pa Kenya, kwa gemi taiki tekene, keja ngu ujangwan kutindao lakwe tingkodoy. Enka, kawa kasi, utriti lawa driving license. Kwa kuwe tziki kwa ishe kia umi ukwe mitiaka vlela jake vini nyuni. Toko jalgari ishe. Omepe ukolone ni kipo sawi yeo kiume kakmaine. Ile mwano mitiakari inyo. Kwa oje lakwe kwa kwere kwa rusat nye wafi lan kwa luntiusi na kai kai. Imboe mingap ketur toko kwa rono ili mwano mitiakari inyo. One lakwe kwa kwa wala kimi. Mau no to? Angkut kabel lagi, konet di koni ke kuah itu kurikan risi. Mereka ni tabura tengok hilangkan ringu. Ibu tadi jadi orang tu pasen janda kami muda ni jadi mut. Ami ni kerja speed ni way itu dunia. Gua mesti kerja sindan kau game ni. Gua mesti kau bih perain way. Omi tahu ojek cebi. Orang ni leda kau mui gua. Si gua nyor lagu nafas. Kita angkasa ni. Wagi mutu wafin lan, lauga inga ingila wot. Arawa neptaman, ketinya nafasa la, chepo lauga inga ingila wot. Ke meze getune lauga jata wot kongumye lindo, ipko mutu jitu wala langwa nangwa nangwa ning program ni independent mo kasergari. Ameza sama ganyan, piga buwa singishu. Radise jugi kona kapwa wot 43 million. Kaya gai singishu. Chang narani jumiga. Aku juga kuat lagu. Orang yang ada rasa jatuh dia mahu sen nusu program jatuh arit itu jatuh. Engkau tidak boleh singgih. Mata nama rasa babi itu pasti sudah jengkel awal. Mungkin demam ramai. Indah. Engkau lagi indah ya kalau ini.
lakwe na hii mutbin na ngulo hivi kyo meginyi se kata lakwa nata lakwe na hii ndendisi ngulo hivi ame mushara ginyi se kata ame jeta urwatch in public participation demo walse kui MCA ndoji biji kuwa gingaloji na million tamani nda taban ke mutela o kwa bitu ni kwa jota tamanu kwa muta ketukul tak agenga agenge utip temjo. Kung yep, wasa kita tadi tu lagi yang kagak gay, kumalap gay kupon.